มินาโอเคดีอะไรเราเชิญกีมุสยาอิสวิตรวังกบเอาทีวีเวลาเมื่อเนี่ยมันดีว่าจุมันเนี่ยคันว่าทุ่งเงื่อเทียงกบเอาเสียงกุมะนั้นส่วนหนึ่งบ้านนี่อินโนยังกบเอาเนี่ยคุยเทียงกบเอาเสียงกุมะโอลันเนี่ยแม่มาเนี่ยมุสยาอิเนี่ยมินีเนี่ยกบเอาเนี่ยว่าคลังมันดมุทามามนายเนี่ยมุทังกบเอาชามิทามบอนีเจนี่มาเซียนเจนี่อุตุยอัตตาเนี่ยมุเบียยุตุยเนสะอัตเตอร์ยิสในเดือนวายเยสุอาเมนดีกว่าเราไม่รู้เมื่อไหร่หนุ่มบ้านนี้เนี่ยยังโกมเบาในนาบิกาเว้ยว่าสบายเจนก็มองมองกันมาว่าเว้ยไอ้คนที่มาเดียร์เมสกันนะนี่โบเซตักสโลตุกัสยาอินยิงกีนั่นนี่ว่าคิดว่ามินิเอควิตามามตุชามบิลีเลนเจนอยู่ประมาณสี่อันบอทรับยัยวีฟามิลี่ยานั่นที่คิดว่าที่ใครไหมคิดว่าเอ็นมีอะไรก็มีอะไรมั่นใจว่าอันที่บ้านก็มีอะไรมั่นใจก็มีอะไรมั่นใจเอ็มเอสเอ๋อยาเขาว่าเจ๊ยูโอ้มาดัตCongratulations. Well, we're going to celebrate. We're going to celebrate. Dini, but Ella, my hero, we're celebrate. We're going to celebrate. Celebrate. We're celebrate. We're going to go out. We're going to go Wow. Na hiyo roma zetu kita tuina wanena niyao kidogo wede ni wataye nendi ni wataye ni wanena nandu yeah. Nandu pio kita ni mama na osindu tofauti mm-hmm. siya maisha Mbe kuona mundu yikali leo tuwae mwini miyake yesu ni miingyo mwono Yuhuwa Kimbidhene chao Kila kendo chao nde chao ilete na hasya nenga iwa ilete ti bina wakwa ti we wakwa ti otonyi wakwa yani ninga iyo ndetheti nondo otwa iwo wo kaleso we madhena ne kaleso like we kwa ti onga iye no kuna inga imumo no kono watonya nondo ndiye kuna kitho inga zanine ninga iyo ndetheti na ila mtu ano mikwetwa na madhina njeni andu ingi aka ingi la ni wano la nyene ero ni thini mukamba aka ingi mako thaku thi wendo wendi bidale bidale wendi e wendo ndia vi but wo sai bika we okwithi but na vi kie ku ukira wendo ku wendo no tumia ka twana bweti na oyu kubindesa kindu ta kiu ni thona kwa ngitesa so mutu anoikesa kungama wi mathina wi yani wi tu ndiwa first 5 years ni kau you saw ndikwendi abindesa but ndiathi ni ngaiti mucio ngai mucio na jen ni mama wi sana sana ta oile sana ile niko ta sia sana mia bibilia sana masemo no diana sio tonyo Tiki songo. Tiki songo kebo. Kyo no isikira kendo noko. Ngai abengie madaya ene nje ndi ndinaku. Mutwano Mutwano no isina ndu mwakwati ani ana musewa. So ido toyoni ile sio sawa. Na ninge ngaya ga songo kai. Iyo? Ido ba sawa. Ene musewa tuna nje ni mwanzi aba yangu ba TV no inyaka solo nje kuri kwa nino tani mwingi mbono. Yana ningola ne so ingine mugula bagula na ngombo kia. Hapana ndio free. Na hii ni jeni mwanzi ya historia yako na hii ni historia nzima mbona? Kila bani wa mwini kila aini onde makuita mam. Wona ada chao kitu masoitwa mam. Mimi kila mwini wetu nakuita mam. Na langi makuita mam, metwa mam ni zeleke. Na kile zeleke kwanza na sisi ambao mewa kwa vile vile siri. Yaani batiwe wasisa ona ndo ta Felix Mutiza ni wae kuita mam. Kuya ndo menda Yesu makuita mam. Kiu ni kendo pasi ni kendo changa ino ndo na kwa wangoli ya kitumi wendo kethanda kielesi ya nisa but ni mwazo ni nae mawa ni nae ni nae kula za mwakulu maingi ukethia ni tangulea ndia etikile ita undo but wila kila mwondo na hithi na manja pekila kitu mama ambetu na mama kese na nianga ine mubea so ndi dhana thinana ndi dhana waziwazi onangi mabandiki ya message mundu akambia niwe ngwenda twi kama mwakwa kakita kwitikira nundu nethi ila chethi na ndu mengi kila mundu okite kulani na manyi ni kindu changai anayatikira na ni chao ke konenga
nicho kunenga motisha ya kusupport ini ndo takwanja mbia ni wangambia na kwa mono ndo asisa background ya kwa noka kwa kutena weba force kwanza tukalia tukalike wanesa na watu ni watu accommodate ya anu watu endete na watu ya na kutune ngevinya kwa niki maiseka na tina weba force kutena weba force kwanza kwa nda kwanja ni bazi ya mkevi ya katuwe ya tuke wa moyo na peposu mkohisu wa umisie bakana ni mzigo nga uwe kikana ni chao kithi ya wa nundo dite ito ipindezu kwa watu supporti ya nambaye kini wei mbesa kwa yu nago yingali kwa yu nago yingali na wabingu ama tu kama we na mbesa bingi nagundi ya na mbesa bingi ayu ya zera ubiki ya dhabu ubiki ya mwasea taki gaini mwaseo gaini mwaseo ya ni chao kikwiki ya amu suku mokele ya wona kana kwa dhina wii wango yaku ni kire te kwitha nilio but ni hivye ni kendo ni kendo ita gift iye na ni kendo kia kwito Yusu soa kwa yu. Ehe. Awasaa kwa sandu manduka. Aga na tsubia. Iya, tedi andu. Ono yu kazi kwa kwa sozu. Ndeza iti omwese. Eh. Ukele ya kwete liu. Akita kone? Aneza nde, nde dao manabe unge kaba yu. Eko nengi ya tiwa yu. Nengi ya tiwa yu. So ni kendo cha kuitu. Ya natu sise sozu akwa. Ah. Iwo guanu. But, ndi wao ndoona. Nene ndete. Nene ndete kutedi andu. Nanti teza zi andu neyona nyeka na. Ando mama nekana na wani matevye. Ni kiendo ni dhana. Kini ni muyo ni wani kuweta wako tevye. So mundu waka bala ni tondo wewoke. Na asisi na edhea. Wako ato kuwa koneza. Ni kuthibasa. No kuthibasa. Na nasio na edha ni kukonya. Wadhi hundu waandika wa. Na wezi kuandika. Yala matezi kitole. Ie. Kitole tuandikia na jeni mwanzi ya wake mumba. Tuandika nge kuya tu atuwa ya producer mwana. Kiendo kini kuweka neza. Na wando angamba. Nenda ubike bando. Andu wabikie. Na hivyo ya. Kitu unge anga imo. Uwe ya hata. Yui na andu mena mbesa ama sonko. Yui teko kwe guomo zoi. Na kukatha ngai. Ni guomo. Ii. Wow. Mwithu kisia witu. Kana msiaisa witu wangu mbao TV. Tuende kone na njeni mwanzi ya. Pana kwe ya mamo. Wa msiaisa witu na kono kono. O mama simple. Lakini. Egi na malumene katika kingdom. Note that ya ndu ingi. Ake kiando vinya na ndo ingi makona nga iku isla wepala maisha ni maki. Tondo takwa nyeneone tenga iku isla maisha ni maki. Ajo kitu minu kieba nani katanga with the truth ya nani nania uma nje ni mwanzi ya no na eku ikia vinya. Na pia tuchende uma nakanaje ni mwanzi ya wea hakuata. Kana kangi vandu ni kutedia kada ni wano jini kutedia. Nundo imi nje ni mwanzi ya ni wakuati ya biyashara siyake busy siyana siyake saa minaskulu yu ndi ingwa kana nomba. Yii na ya hatu kazini kita beza na sifu nombai. Yuja ni ayu uka kuata kana kakwe na kina na wakita kabisa kakwe na kanda kwa wadhi maybe kana uka na achwe. Can you be na wide we ready kukata ya kada ni wano ye. No esosu ni keno ni nangia tuwa ni ngai na ile kwe kanginya. Ukone ndi asio ukone kana pala ni pika bandu wethi ya nditonya. Yo miyake vika ukethia yue thea ni kuandika maybe. Lakini ndi kuona nondo ni kendo changa. Yo na ukethia yota tonya kuandika. Tena vinyo wa kuandika. Ni kuya mundu wika unanona. Na waka motethia. So nye nitha meomo ya kwano mbingwe. Ya kutethia. Ina nao ni matethia ziona nibi ya sala. Ni nao ni guo mundu wango ni azimu. Ombia nenda wiki unanona nge mwe. Kana ngule bawe nenda uthi studio. Wazi usuwe kwa wili ata. Wazi usuwe sawa. Nyo ndu mea ombati wanazuwe netheka otheka. Ingi kulienda tuana tuona tuma ya hapa. Mamu wadi usu hili hata. Ngeke zenge mwe mwaseo. Ono yune nezewe wano makuwela mongole. Yue na hindo na kufana kasolo hata kama kiatu wadi wakwa. Na uredi kuma support. Uredi kuma support. Ya. Na pagi wa mundu kwa hazi ya inye nengu ya nakuwa wazo anje ni mwanzi yae. Hei nite kapela live kidogo. Umakuwati ya kawadi ya kamwe. Nizana mwambio wako wa imomu. Kano hivinda yanga hii. Makwatiyo kidogo hile ni mamu ya tunangiri mwanzi. Hakapela. Kukisya noye tela. Yoka tete ukwango. Hivi mwenda iya vika. Wana kuoka vasengea. Kukisya noye tela. Yoka tete ukwango. Hivi mwenda iya vika. Ama idha makava televa. Wow. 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 Nchia mbedi siyaku. Uwi kwa tanga ata. Mbati siya kwa marama inge ni kita nisiuka ngei wa nini ete wadhi na niki endo cha kumela na ambaye kuina na newa wadhi usui nete ngoze huku na kalamu ukaandika ngaandika kano ka rekodi simone kana ngi rekodi simone mbati siya kwa marama inge ni kwa tau kano na za inge na nisi asio ibindondo hile na ngomi wa wadhi kano na za inge pasta yetabanya
ende no tabanya ngai wana kwata wani na uka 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 nga ure record bando mhm yembathi ne kwata au wow ndinganga nako kwata mbathi mm. ne mbinge pyo na je mbondo we mama wa wathi na we mundu nenge tenda ya kana pisi wa mbondo wa kimbia mm. je ni nganda mm. kana je ne mama katika wathi na ona akeno kutambwa mwana nako nenge tenda ya mwana mm. pena pena kindu kichu mili toke ya pena aini mhm kila mimi ndo kwana lakini nimeambia kwa attack gospel itapewa ngwithu kesi au na atomwa na ndumwe ni wendie hayo itamwini wa gospel na endie inawadhi yo mangeta ni ma gospel we ila mundu katika usumbe na uchona akibwa usumbe ola wendie ni wawo no kwata logic kitu cha mbeso tunakia uchona ta address yata kani maimui kana ni chawi kana attack me I don't understand ndio ndachu ki address kina bina ni kwatia nikulea kwenda kutongwa kwa ningai mm. nondo oyu bayo ndondo na kwetha ngina nena ngai mm. na ne boye ngai na mwandongo esio ndonyo mm. na ngai akane lead ondone dosu mm. ni ni wathi dosu mm. I think nikulea kwamba kukulia ngai mm. nozo utainete na onena utavision na kwambia kwina mm. na kuyakelevi na mm. na wethi studio mm. onetha wiwo wiselete ndu mumetata mm. ndukathi nundu wa ndosu ukaineke wese imo misie ino kwelewa mm. waile kuboya ngai ukamwa nenge kwathi we binda taye mm-hmm. akwa inakena mm. inakeuwa unenge but ndukathi kweka kendo nikaenda umisie mundu ndiku imagine kana ndiku esilia kana ngai ne kutumana utumani wa mthembos mm. undu ne singai miakela na ikalanga ine ndu mm. nambe kwina na kumela na atangiwe siendo si anga isi dhana mipango mano. Na si uu mwingi mano. Na si mugo mwingi mwana mm, mm. kwa dhana weka kendo na chako sadi ando mugo mm. waila kweko chichanga ikole makole wow mwingi. I love that yeah. e then weka kendo mm. na ando manga ni makosa mugo nundu acho yeah chichanga yeah. wow that is so powerful okay ingina weko lie very powerful ningoli ngai mhm dana mba kweko mhm yeah aina ma gospel ni mwega mhm aina watu kwina wathi wa Yesu hey, if you have done something which is giving people nini hectic kana kwa manenge stress yeah. kana ukita ndomanga ine makuta matena peace mm-hmm. wadhali kweka nacho mm-hmm. wow mm-hmm. pune nasongika yeah. nine kweli ngi jen mm-hmm. Nidhira makule pia naandikiro nandu yeah. Pia mnengu lite pia oyu katika industry ya music ya katika gospel industry mm-hmm. nitukiwa cases ya divorce tukiwa cases ya andalama aini maikalana familisio mm. o maundu kitha ni maundu meo tulangono kitha ni maundu matema sio what utu wame nengane advice niyo kwa ainyala me katika andoa na maybe nundu mundu pia na idheu mie katika andoa maybe mdua madhino fulani yeah. boku ndoa yukisiro katia mm-hmm. mundu wazuto wame nengane advice niyo utu wame umuta hata utu wame encourage hata what is your take about it on it ni kwa atia utu wana naku ya nisabali na nienda ngai muno mm. na nienda kutethwa ni ngai muno pio sure na time tana yonthe yitha mm. nthuku mm. na time twano yonthe yitha nsio mm. na mala maingi ninona ta mitwano ya ini ya thuka kana ya balana andu ma machola tondo nene eh kana ma chamblifa maku yumini ewa wile la wa makosa mwane chukani kila lai yu kwethe meena uwa story ile nge angalikweno nge angalikweno nge meenda kubanga ini maetona otwae mm. ono kethe mwini usua nako mabu etu mm. wewa ini maetona otwae mm. kuhonde mweno otwae mm. kwa manyenda tonya mm. so ni veda ni baile te kwetha na kula kwenda kumana mm. ti o mutuano wa mwini wathuka tukile la mwini but nao pia ini ni ngumea mtu anana wendete umesi. Mm. Ah. Kwe kwati angai. Mm. Na kwe angai atutongoesi. Mm. Nondo tukwambia ni nguye kana. Oyu ndiye kuna kitho. Mm. Ngazia. Nye ni ndonyete. Ikwidana na miaka na ngie miaka 18. Mm. But ni wenda angai mono pio. Mm. Kwe umesi angai kingi mono pio mm. na kunenga ngai mapata maku na kumukole ngai woi. Nondo monenga na woi. Mm. Mm. Ngai no wanenga na woi. Woi mutu anone suka kasolo. Mm. Ukatwika okela ba onde wathi wethe akivinga. Mm. Ukakone watu. Mm. Andi waisi lo nengwe. Wendo kera tonga pe mutu anwa. Mm.
bati kwe thi uyangai saingi peche ni tumila wa we thi uyangai na kwonya ba no kwona maundu a ma twikiria kwitha laizi ukwe wa mundu ano zu kuete monopio wa thi ukianga ukwiwa ukwona gendu kau ke kai ke yoka nini lakini yu we wa si kandi ba kila bandu kila ndo na kwa no mundu saingi no ngu ni osimanga ah Sia ba bikiwa bwe. Kola. Kola. Nokona, nondo na mundu na no ungu ni kwanza ni na nyene biashara ni muthenya uzini tellers bide. Kana ezo thukuma na ezana. Ina stress bai. Ina stress yakwa. Niyo zene unenge andivise tenze. But iko thiko kiangai kwitha na usungi. Sure. Na atethyo ni kuyangai. Wow. Wow. Msese tu Ngumba TV ni kwati yango sakuye the best. Anando kile mkieni cha Ngumba usiye Ngumba. Hii ni Ngumba wewe mwenye awadhi kana Ngumba ya Kristo hivi tunavinya mwingi na ina Ngumba katika wewe yao wangai. Na yu nuku wewe ngawi latu ndio takwa anarika. Anlabu likile ndoane na lapi yangi mkuso likando anu kiwa kana mutwano ni waile tuna umisio. Lukethu kisiando tikile binda wako sana mundu waku kitha pia nuko na simo. Nande pia angele mwa kunenge advice yonzo huko. Wow. Ukutongo isa mtuano wako. Na in case katika marriage pake dhana problem na ukithi ya nithi na serious na maybe for example kani nengano example ya ingine wito vandu. Tisuwa ukitha wikatika family. Na ukithi ya maybe kibetucha kunichu uthi nza. Kana mwemu nuku uthi nza na ukiso wamana. Na separation ni allowed. Utana take action ye. Mutuano ni be andu makunga mi mutuano. Aya na ngai yada no kuathimete na asiai. Taku. No ngai no kuathimete ona andu tata bitha. Na kwa nitha ongu bingwete ongo yakwa ukethia. No ngulio mokulio ku mutuano. Yo reverend wa kwata ni sie. Andu ala maku. Utanamba ku take action yoyote. Ni wa iloko zoti andu asa. Nundu ndombea weula tabitha we naguo. Niwa we naguo. Ayuka. Weula Bishop, ulawa kuata ni sewe na uo, tiwa we na uo. Tiwa ni na uo. Na uo ala, alama kuunga mii mutuano mena uo, tiwa we na uo. Kwa uo tana take action yoyote. You have to go back to. Ii, nwa ili ita kwa ama kuma konzoti. Na pauni ni zindu kosa, usongi ya museo. Ya. Wow. Na pia ingi baani nguo napena dhina na anarika maitu. Otobu katika mutuano ni na maswala ma mutuano na relationships. Anarika ingi yoyini makuasa kabadhali kusia. Na uka ya kana, kutie kutuawa, nangini makuona mutuano tachovo, nangini makuona mutuano wivinya, nangini makuona watu wano kethe watena freedom. Utawa kukua anarika ni wiva. Mutuano wana we moyo. Na mutuano ni wangai. Na naku ya vahili nguwe kendo changi jitha hake thoku. Kwa u, kila kitoza kuwete dhina. Ni mutuano utena ngai zeni. Mutuano wina ngai. Ngai ndale haku wangamia. Na ndina eza kwazia weza asmoni. Ona wina ngai. We siema. We maliko. We madhena. But. Edha ni wangai. No wangamasi. Ndia mbaku weni kare njando. Ngamia mutuano wa mudhuku. Neza na akosa. Nungu. Ni gift from God. Na neza nevo miyake kumia nyanya ina no niliei. Wadhu kia? Wanangwa ni chao. Mutuano edha ni uzuka wanangwa wanando. Tingai. Kainda nanga mutuano. Wow. Na hindi oto katika gewesu ya mutuano. Kwa anarika. Wame ya mutuano. Timu dhuku. Timu dhuku. Malike genduni. Lakini wame kaboya. Tikuwezonga tu. Wezonga genduni. Wezonga wazinje niyo wakuye wezonge, ukuye yo manekongezo isilingi tanguwa. Kuhu, amba kuboya. Na webo yanga ya onenge the right partner. Ya. Nundu, yundu kelasi yona, nundu na isi mutuwa anuwe musio. Uko manaona mundu bayanza. Kulika boxi. Kutuwane. Ya tawa. Utania. Na hiyo jeni katika maswala owasu maondomba mutuano na chao chao. Ninoone tena na noni iwite.
na pia nyendi na university. Yeah. I have seen so many people chona kele tukanini. Mm. Angi married, angi bate married. Mm. Unajuka ike ngwani sponsor. Mm-hmm. Hakiwa ningu kuyanga alenzeo. Mm. Ningu kuyanzwe ya mbesa mbingi. Ningu unenge mbesa mbingi. Na ukivi ya mundu ni walu luteka. Mm. Yeti suwa mundu married. Mm. Jede mundu married. Mm. Kabisa, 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 kabisa. Yeah. Ni wailite kuisovika bandu akwa te sponsor ni baby mundu mede mume wake ndi ngwa ukwati muyanu ita kuti suowe no kama na musungu kanoka kama na mundu munene bwana siasa kanoka mundu ina mbesa kanoka mundu mbesa ni mundu munene na yeku ya ngie ni go spoil ti ya mweme kana maybe tukekala na kumpango akando how can kindi kitu chito na address ndo ini zitole kwa address tele kwa address ndo na ile ite kaza kwa address wa kindi kitu kitu na kwa address ya tejen ndi ya sana ke sio mundu mtu anaoni kwenu lakini ndo ke sio tike sio tike sio lakini ni kutengemea na sindu ile mundu ona asie maana oh no isi basi ndo andu mona asie maana mno kupituka kila kupitika in marriages yes either we maisha masioni mwa hapo ya na ni wakwata na naku anga ino tetha siandu ukaema kokoria ngainzia ndo yakwa na ndi laumea andu ala ni thia malikete ko kuthoku saingi pe frustrations mundu koma na nacio aka give up and give up kana ile konzoti ala andu nakutamia nokuelewa uombe kizero na mungi na makwazi wewe ibaki mangu wewe akwazi kwanza nyendi ano yiyo ngai woka wewe sila kindu kina vinya ambao konzoti ambao konzoti mwandu ka ndukaose maundu hivi hivi ma mundu ni kwitha na mathina badai ndi bai kindu kisio kuno ethakyo tichangai kile akwete mathina badai miakela ne kala na olondo nonete maundu mundu tio nona anthi na tio ni gwa kwendie na kwathi na mwisho kweza kwithwa no sio ukakulia ya ukweli ngai yetu ni anzise kila nendezie nikini omwe wethia moyo na ila ngai nondo ni ngai ne vinya ne utonyi ukanwa ndaga mbijeka kukathia ta bibilia ya sia benzi ayo ne ka tanzania ne akwaila yu ni paile kwitha ni paile kwitha na yani mundu atana nae kama undu amwe ni waile ta kwiyokia mono na akakulia hi yo kindu ke mwisho wacho kikambete thi nai kana kikambete utano kana nikikandethia na kwa kwandu meka asiendo ni kwa nolondo na kwa nonke ndundu wona ake chamana nyebe asiendo sio sitezo ndelemia sio lemesa mbesa na makali pesa ndu tezo ndelemia ndu dia asinenge priority but nne ndete zino sio but nisi endele lakini wiki yangu asiye toki muhimu wa kinene mse ya guru support ya njeni no ni support ya na kwa ndio ndio pia kunoa eh nene ndete ku dhukumia no kuelewa we ana wani wana munge eh mbona kume so si ndo zoni nisi endete na ngivoya ngai ni mwa ngai mwa adhima wio wakwa no ndo nenda kutwa na ethe ngali nene nenda ma plot nene nda kwikala nesa nene ndozia na sia kwa zisome nesa si kale nesa so una kwa ne ukila ne tumete kwetu ma nundu na akenga kwa wa sia sa dima wa wa moko maito wa maito ngimu atinyo ne tumete yu ah na kumbe eh ani beto me beto me ethe ni wathi kuna wathi view nundu yu na Kenya itu bale viketo yu ali akwetu ma wikata eh ni wale kwetu ma eh ethe nungu na maisha masio na onoiye yeah ko usi ndise ubwete ani meka nasio mai kana nasio na makunosu yani makuthukuma na moko mo makuthukuma itakona kwa nena likile yani mundu bae mundu ni sirabe mundu era we na moko na we na mao we na akili na no somete nikuona we ngai akwathi maka mo kwa lima ko ando mekende sindu cha mana mo si dance mo wow wow kendo kisioni kila onoyete Ni kwa rimu sasa wa Gombao TV niwende kuandika comment. Sasa kwa Facebook Gombao TV na pia baya kwa Steven Kasolo Kitole Facebook ni kwa niwende kuandika comment. Sasa kwithie no tisome to kama na kitu kama na kila ukwenda to manena kila pia ukwenda to kulie. Na pia twende kuandika upia nenda na makulu mengi related to this topic
nonde pia topic hii kuita maono mengi mono na ni elo discuss wa in deep nikaranga pia ndo mama na Jane si latu ikaa kana si ndimwe ni kaninzio katika mwa Kristo kaninzio katika ona even murute mutangi the real life uona mushi saingi ona katika sindu sama the boss that topic ujana mushi kana ke school nikakuebu na mushi acha kana kaka kuebu ino nimise nika mwana wa kwasome Musiwa mtembo suto na mwenenge advice mbeo. Kana, nusio tisuo mwana akuebu, maybe, for example, ila bahati mbaya, mwana ni wakuebu na ya skulu. Nusio musiwa mwite mwana ya mwana mwana asoke skulu asome. Ni kutenge meae na mwuzi undu weo wana. Na undu weze na nangai. Na undu weze, unana unana uzoku, unana unana musio. Kwa kudusio? Kwa nana unana undu we. Wa ne meto akili yake olondo yana kana nata but tikendo kiseo kila waile kweka ni kwambia pe mtoa wazi amanyesha kana zela kaila kwenda nayo na kakwa kaika metia wow ko ni kendo waile te kwambia ni kenda kweka bike ba nondo siani ile isi ati kwenda tikwenda ko ana tikwenda si asema go kunokuelewa saingi azitu kwa namo no Okay, jaga nene kani na ndoa manya. Kalau ilo kani nene liam, ndoa kata. Ndoa kani nene liam. Kana wika nene na kachema. So, I think koko media bundi asani kendo kisio. Nigeri kito. Ti kendo godly, but nua ilo kuambi ya kuna na mwana wa kote ne. Poka matavi mama darala meza apa ono ndoa bando. Yusi ane vika ukedi ano we yingwa. Sanzo. Yuko kama tavi ro makia. Ukami. Musi ni watu ndoa musi na nuki wa neto ino. Kwa mwewe sana. Wana wasila baayi, unana wanae wikika. Wethi wana mwano ya kazi. Ake ya soli kama dii nani? Niwezi? Ndai ya nako. Dasi ya kaya kama mwano wanda yuse. Lakini wana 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 kana, wana kata na adhi. Kweka ondo ni kai wakia ndo choka kanya. Pati wae kani wana kwa wazi ya hii. Ilo kana inge kata. Nga mutabia, nikuwa ile kwa kala tuwe medho. Tuwa mzavite maundu. Mwano ndo wende ya nakwana. Kwa manya ba, nikuwa ilo mwanele. Niwa. Na mwenye liya bae ngumotethi. Kisha. Eh. Inai katika mutanda usuwa ngini naona kibeti. Kibeti kikuwete kana na kaili tukikusite kili tukika kunite mwono. Na nina asese video neyo nda sana kibeti kinai chafika wanibane ya numaa mota. Kina kuna mwana kwa mota. Kina kwete kana na chakuza mwitu ba. Na mwana kwa mota achazi hata ili loka na mota ni. Kaumwitu. Hajana resisti mwana kwa nekaluwa nzia na kuna na noma mwono. Na kule kikethea kama kalawi kuitha kukusio. Nundu nukua nana kemba kwa maasi ya tuwana. Lakini yu mwetu wana ya ase iye. Ibu tuwana zile mwana nemo nene nena hili kila kime lilo yu. Nita mwana kwa tuwana little responsibility. Edhabi mwana kewiba au sezi TV yeno sete katika kipindi kikitu cha ngumba u. Singuma. Ila ya happen na bahati mbaya ni wakwata mwana na mundu. Nwele kuitha kwa responsible. Yeda wewe na otoni, nondo angi na otoni, yeda wewe na otoni, wa angi yu angi ni siana yu kudai, yu na kuiyo msi wangu, na muna angi mbada nyesu, akijeni, mungu kuai, yu baile kuidai, mungu kumanda kuiko katika nai, yu idia asiye yu, chungu kuia, ona kundi na ilango na nani na diu nene ya etume moka, ona mwana kwa wangu, ona danda siya, ona danda daga kuwebu asiye, chuo itavyo mana, mtavi, dua ilo kumtavyo kama mwa mwa. Hai wendewe yaani. I love you miss Valenza. No nyo. Ni stress. No nyo kwete. Mwaza na situla mseisi. Eh. Tafadhali. Eh. Kitu kiki stress. Eh. You saw bandu wa kuwa mseisi. Ima na nondo sa ingi wa yuma wa ume ingi kuwa na zima. Asi ime kwede pressure. Hawaii tu ni. Eh. Nisiana. You saw bandu wa uwa yonyaku manai. Ndu uwa ulondo kutabia. Na ukweka mwondo ulondo kwa ilete. Yana na ukusoma wamba ukusoma. Ni kienda loka kwa tawi ya maundu ama kekata. Maka mfilika. Kwa u. Siana nosiono siya ile kuhitha wana matu. Mwaza nasi. Mwaza nasi. Mwaza nasi na maundu techa. Utea matu. Wee utea mwaza nasi na ndui uwa. Uwa mbite mwaza ngilikili. Ukitha uwa mbite mwaza nsoke lande. Uwa ni kusio. Ito andato. Nye kila ndo wa umea ni mewe. Siana situ mwa. Please. Edha ni wana mwaza iti mutumanu. Uwa maskulu baby ingiwe. Mwaza hindi edha mutumanu okwe wana na wana ni mwaza. Maskulu baby ingiwe yu bae mwaza. Mesobe. Na makwezi kesi asei. Kana omundu wonde muimone thati musei waku. Wala wa omela kwa imwa. Zeti tanzia ukamisele. Wana kingi jeni. Na notetheka. Nibise mawide moki. Sia na zitu iselo manaka na
nyene na university mm. na nitutapasua ni statistics ya mm-hmm. school kana tutapwa institute yola and mende wa yeah. ku kila tuto na rebesa na sito baya musi be careful then ya the lile niwa na kwa be bandu kana ka kota ilo tindo kapita ken na ngira tumotabia na mo motabia mukana eva kwa mo mwe kwa mo wa na ndo kilo mo kwa mo na ndo motabia mo mwe ba motabia modela wiko kwa mo matabia matabia tabia mondo kila kitu ndo maito masia na sisi subieni eh ni kenda mo utethi mo utethi okana na tika kwa na ka mondo ngitethia kana eh ni kenda kwetha na generation yone eh ito na kwa kwatu we eh ebe ni wa matabia mmm ndi gara ni mwe mato ene maila kuiwa ni mewe mmm na indi njen mmm katika safari ya utangio mmm iyo matoto maingi ona pebi ndawa bikiwe ta mundu wewa wewa wabika mwisho kana wewa I mean katika the lowest moment nela wewe yu waina mundu akuta ino ndio mundu ibanza kwa depression mm. siana andu ima mundu maybe family yake ende na yeye na yeye mm. depressed mm. I have no hope ndina mundu tono nene na kwa I mm. feel like yani down mm. wewe wapi kevinda teso mm. na wewe kiata mm. nikana ndio mundu ibako kwenda teleka na mundu zino kwenda kuiwa umutavye mm. atoma kuikata ila mm. katika low moments ina duka mm. kabisa mimi hakuna mtu ananipenda ndio mm. kangema bigaba ndapo makasa kani uwe ngi meji wa ndugu kubingisi andu mambo ika tukiku andu bato nani na tubi mundu akiwa mundu yera we na pressure mm. ndio kuweka katika pressure maybe katika family kana mm. bibi uweka what can you do nikananga mm. overcome kentucky mungu tasemea dawa na kila cha maana ndio mm. ile kukua na dhena wewe weka mm. asongo mafia thina munene mm. ni thina mwikwata mm, a problem share eh ni thina mu mutatwe eh eh lakini twa ilo sisi ana osha mm. na monao mhm ukaje na Isabeli na ile buku mana wa shana nikendo teleke mm. but yuko binde ni kwa kona kwetie mathina monde wiwa mundu mwiri wa ye mundu mwatie kavyo atona muka nikwethi wona nona nikulea kunena mhm kukilia kuthoku mona nikuthoku pyo na newe uana ngenena na kusaingi nguya nguya andu kabindi na thena eh nondo kubinja na thena yani ni kindu githoku pyu kitona kuotwa abandu bathoku na andu makatiwa na mokoli o makatiwa makwikuria nganie kiuniki na withe na withe kiyo kindu kitona kukitona kunenwa eh cha upole na kwa thena wa neno no uba wito hadala lakini ukwire uoka wewe akawiwa kindu chikike ito muno but wa kinena na mondo aurabio ndato ile itatu cia kwaka mm. wewe wawe wewe lift wewe lift wewe lift na wethi o ugo tereketa mm. eh wow. ando mundu ndaile kuko na thina we kana wailo kunena na mungu kama za mundu anena nake mm. eh tukitiana na kulia su ya maundu ma uloto na mundu kutetheka mm. ni nekulia ngije ni pia mm. yoka katika akili yako pia ya ilo neno anikananga with any tatetheka mm. or you katika industry ndo imwini na ungina ni kukulia kulia no mm. industry or you mundu kumila na ungina ando baona kumila na ungina wike kindu drama either umane kana maybe wike kindu kana maybe usunga musungu lote kuende sangai kana wike kindu crazy mm. ni kananga with any umila mm-hmm. na aini ingi ni makuika kiumo no mm. aini mandazi na aini makosbe Mm. Chona mundu yake kindo crazy kana ndiba TikTok achuma na monoka na mibi mundu mmoja chona mundu asonga musongelo tena ndai ya kana mundu mkai songa musongelo tena ndai ya na nikananga au mele yeye binda yen uchambia kwina wila amwena Susan ya dedicated layer piece wa molu nikweli ana sisi isi hakiki ai weke tujata mo mae nguma isiendo zindo do ayo sewa wow ni azuri mama mane tangu li yake na faith kidhelea Elena piece wa molu a Susan wakitheka na ndio iwa drama sio na ni kwa mezi na kwa social media but wewe social media ni anangi wewe ya mezi kila bandu ponde na kwa kazi ndio kangu tabia bali kwa kile kwa kila mtu kuna kwa bodia number 1 mm. na kwa hizo ndaya hey ngai hizo ni kenda akokili ni lazima wika nyume zombini kenda kuye bandu kuko ya mezi wa mno pio na ndio ameiwa na maono madhoku eh so kiu kiza na nge mondo ona gete ya mondo ona suo kwa ushangilia kwa ushangilia tu bonge ta imani kwa ushangilia kuko ila nje ni my friend ona ile oke ka kendo azi hii kwanza kiu ila ni kiu ndio mama nyene mondo me hakuna
kundu kundu support kiki ndo support cloud chasing na nyingi support nyewe waonye ni like cloud chasing is mbona naombe sana wewe mwini mwanene we akitoa yeah. Ngona tena wow ndio zao support ndio zao support alafu yeye ndike ndo ni manza ndoni mm. Ndio zao na kielo ni kana ni mwe mondo moyo uya kaya eh unene tena akuya ya si eh anganya ndaya nya yango tabasi anaona ndiye za kuwezea hizo kwa mmm utabia yango tabia ono kataje mondo ngi na wewe tuasa ama utingisha mano katika wapi mayo soko ninge me tingisha ma dai zio nza yo market wazi wo yo market na kwa nani sasa ama utingisha lakini hapa kwenye sonze kieda iko confusion mmm na tukweje ni mark mmm kieda nanga nafikia kwa mwana na mwiye tukatingisha mano na vikiye wanzi. Eh. Ni twende huko mamenta na kubata na. Nangaia matevya. Ndio ndo tetha sia. Ngai no mende. Ngai no tetha sia. Eh. Kana ndo ziona ndo sima kosiko bondo wa matevya. Akamea. Next time ndo bisa kuliba makabu wa mekani. Akamea ikina na kina ke ubuke kai. Sike sel. Eh. Mm, zainge no ndo mala umea na ogethe ai. Mm. Nikutabu matata. By the way, the andwangi and menga ndo maile lasien. Na makona mema thoku. Siana ikile ya. Kenze omo no siana isuno wele siembiwi. Enda sio. Na sio lasi. No msisimuko alafu ya bibi maata go chuwe. Ya love mwanyi mwikoi. Mwezikira mondo enda kuika. Ethane ni mukazolo be kiendo ikie na naona chamwe. Andu esie kien. Abi kie kien dikie. Na kikio mkwato fika. Bona nganya na ikiona na ana yiti. Na ko ngwendo yiti. Koko iti kwa tatu lume sare kana na ko iti kwa pamana ko iti kwa sababu ta ko iti la iti dia yo ta ko la subscribers kana ko iti ka juwa tai kai ko iti kwa kwe kwa ai kwa ngai eh ngai no ande bisi kwa ai kwa ngai we ko kuma to moko ni kwanza but ni ukoli ai keno ta kwa sai eh kana na ai kiona na na pata isepa yona kwati onike kaeke kendo kwa mambo yake umyangua eh lukeke tabu itwa zongela ni hapo sti mondo meanze naenda ngania yani wewe msiyai na kabisa ndio makonike ndaenda umindo wa gospel na ikipo sipisa waze naenda ngania sio tia ngaije kwa wewe mwingi mbona na wokiera no kianga ina ni wewe kiasi ngai imagine wewe ndio utaweza kuika nyo yona wewe ndio mondo weka jaza mwana mko kana mwana mumeo kaka kana ukukianga hii kana na wakike so vezi ndo andu meka au kethia ni meyanika na ni ve visa mdo kumaete kwa utu kweka siendo mwetha kwewera nisho na ngai chika lita ngai mwa siethe siethe na ndai ya siethe na ndai ya na ukwethia anu mazija ni makuwa na visa ya ngai na wako yango ni mwaito ni mundu ni mundu ni eleke uyu mwini wa gospel ni wero sango ni mwaito kuni mena endo ngai kwa ambaku wanzi we nundu katika ngone mwaito inoi wadi we kunwa uchona yetu hazo maa yaka na kubada kusika kwa huu nithae na maisha ungetia kidogo na hika nithae nithae ta mwini wa gospel na zingo na mwitu ngeka la mwini wa gospel na hii mazikoni ngeka la wa mazikoni we ngaiti wadhuru wa uti wadhi ndo naa kunwa na hivyo visa wanga hito kuona nyai tuya hile kuona nyai kila bando kama na atende we kama ya ningu yewe ukwela tita mkufati olono kuendete Ikiende juu tena. Ngai ni wa kila mothenya na twikala tumukwete. Na kila bandu bonde twathie za kwitwa ni acho na ngai. Kwete bisogu wa ngai. Eh. Ikana ngatu. Ona kwita ni biando no ta ni biando wena ngai. Eh dikisaka. Kila za hiyo ngai zi ando maigo moyo. Na kawe mo kamba azungana na takotilai. Edha wathi ni mukoneke gotilani nditila. Rutile na ukwila na tukona ngai. Nitea rutile mwa. Wadai mwa hoka nitea rutile mwa. Wea rutile la kitu. Tuwa sisa tuwezea. Hii oo ngai ni wae. Hine to ngai ni. But tuwekeke siendo ni kenda. Tuwezea na ndai ya. Tuwekewe di ando mwe mwinge mwono pyo. Tulwe. Nibala tuma. Kwa ngai ukwila na nanegwa mwono. Tuwe tane di ando yu. Tuwa mbeo tane di ngai. Nondo tuka manza kutane di ngai mbe. Imagine tuweleo tane di ando. Ti lazima wambo tane di ando, we ndwanga iwo ukoka mbadae. Ngai ya iwe thomo yake lo kuita. Ona andu makenyi thomo yake. Wow. Great. Wow. Otwende jendi pia ukie bata motai. Yeah. That mwini wa gospel that ngomba among the heroes kana ngomba ina 23. Jendi manze wa sisi ya oyikwe na kitu kiko tangwa ndo mkawade mwaito.
na ngone mwaitu ye na amplify wa muno wethia mwaitu no anengwe kipaumbele na wethia tata ni tawola bamusi weta kuni se wethia ku mamlo wetiwe yo ngone mwaitu no kona illogic awithia tukaenda kuona mam na maybe tata weni wolile kana tuende yo ku amplify kinu kichango ne mwaitu ngone mwaitu ngone mwaitu what is it take about it ngone mwaitu Yada ni no ameto ngone mwaitu ndo ni kwati ala mami ambiye mama ameti ngone oh na ya dia ya dia ndete na kwata binya na yada yena me yukwethia no ngone mwaitu ngone mwaitu nya ona suonga ko thikwito ni yada ndete kuona azima kwa ndi yada ndete kuona tabe wathi twinire na kumu sindane ndi ndi kuona mosiye we kana ndi kumona monde nundu mosiye wonde mosiye edwa mundu mukaka na edwa wa mundu me ni twelo matambo wa monde nopyo kwelo matambo amonde pio etha ni muthego thikona ukathie nendete bunundu wa mama ke katiba mama ndibathi no etha tata ibathina na nwabo wa mama na kana mi tata na ni sama no choma sei wakwi ana etha ni sama no ketha nda kusomeria na ni wa kwatie uya ni wethe kwisha na wailo musobe e mwe winye a na ngone mwaitu musiei ni musiei ola kiri kipi ndo kitu ngone asi Nende niki kumesia hata. Ya tata kwa maiti kuniba ya kando. Nende niki kukita mwuzu. Ningone maitu kita tata nukuiwe. Tita wao mwe. Tita mutalemba. Hata nati salama. Mwuzi ya naukela kwa iki hata. Ona hata kusome ya. Nauka kwata ya naukela kumosome ya. Niki uwa. Kiu kwata neza mwono. Yes. Mwuzi ya utawa kutede njeni. Na ukafanikiwa na ukelewa mutede na umaniwe. Yona ukelewa mutede ya niki. Wendote kyo wenda ti wo wendote kuyandu na nami yita sibo si na kita mundu na longa sima kana mundu si mbesa kabisa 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 niki nondo akwikiata ona msi yakukosea kithimo kiwo zima ti ochoka thiniwa ana usi aite sure wana edha wo ndo si aite ti okati ka machei ya edha no kwendo ne na kuke kwa nesa na kwambia kuika nesa suo kendo ni ukagetha nondo kila mundu abanda ni choketha kisha yes We, anga wakote ya kumbe, di kwaza ni mkua neto ino, musei ni musei. Kwaneza musei ino ni wakoseye ina we. Nye titisi wangu lasi ya inga kwa tinya kwa neza, kwa ni meki yangu anzio, mkambesha masio, nga matandike. Ya. Heta wina musei, mwene kenda ya ili. No musubi, heta wina uwezo. Musubi, onote na uwezo nda we mibaluwa. Musubi ya mwana. Mam, nindi thuko mesilingi yana. Skali tuwa. Wa skali. Ah, tuwela matake. Ya, exactly. Natisi wangu. Wagina kila nze Mbia musi wa kutiswo akadhayo kama uwe moyo mwana monopyo mono andie ne mwana ana wana tiwe ne mwana yeah ku ila webo una bena musi ai mwende mwende pyo na mwewe dia moyo na ni mutane dia na pe mawazi mo meza ama vile kwa sisi and menge mai sisi wow pe mawazi mo meza sisi na tikila mundu wisiki na edha pe mundu kwenda omanya kana niguo athiatate special blessings athiatate takwela na atirije mukwenda nonto maisha mako mene akwasi ai suondi akwata mbere ya nondo mana kwili ata ona maisha momita ata pano pesu kale wa mama pa pe kitenge cha mama pa pe pesa ati atata nendo kwa maundu mako mayuma ona ndo ange makome wa maundu pe ununga hiyo sawa basianzia wow kona wende nesa wow pema wadimo great na ende yitwe mino kilele nje ni omanzi ya utona kunenga na utaumwa kwa anarika na kwa ando jumla yeah na we ndero msia sie basi au mino kilele ilo ndo nakuthudhi ando na sio ilo wa maisha ano tuikala ilo wa ministry yeah in general kila ndo nakwase ni maisha be muthenya meza kwithia maili olo ndo tukwenda but withe ano ndo wa maana pio kuyanga ikelo ndo ni atutonya Na mumu wake wetu yani ya London. Na kwe mwe kwate mwono pyo. Nondo kwe kwate angai. Kwe useo mwingi mwono. Na kwe baita. Mwono faida kubwa sa. So kila ndo wana kwe anu netu kwate angai na kwe mwenda. Na kwe kwa ya atutongo esi maondoni. Heza nondo kwe wakwenda kwe kano stepu kwenda teki ya kuzimbe. Ya angai mwanga iba ama ndethi. Imagine ya ndo mwona ande tuwe suta mbodo. Batie wito. Monene. Utaneka kendo neza no no kamya salo kwambia. Inivonga. Mwanga itete. Eza siana siaku ngai wa kwa dimaso. Mwanga itete siana siaku.
mwanga imu kwa anu wako maudete. Mwanga ikina kecha kwa kitedi. Gaino wewe wa emato. Anu kututete. Wow. Yeah. Great. Pia mundi wako kwa senje ni mwanza nende wanu nende wake, ni musia hii. Nano nende pia ni advice. Mwangu watu namba yake. Ya simu. Namba yako ya simu. Nene nganae. Nganae. Njee ni mtu wae? Ona nduweko nene. Mundu wako na... na kuka na you know me no no mbese so to tell me ani obuninge kwa nda ya mbinge mono ndi uma so ni 0721 0721 362 874 874 yeah amen tu Maundu wonde ni manavyo tena Yesu ngoni kava witikile Yesu kwa tetha yutathela. Wow. Uwe wadhi wako ame. Uwe mwadhi me. Amen. Gaina kwekenesa. Amen. Nishukuru sana. Kwa kuite minengi nundu ingumba uu. Oh. Amen. Na tuende ya kukuishi. Well, ni mwembe wa kuitikila wita na wako. Ani sikitha mwendo ngeambe ya kasawo umana mwindu umbeta nye. Jago mwema na ujeni. Amen. Na kwa nila shukuru. Nga ya kwa adima mwono. Karibu sana. Na itete kisese kia ngumba. Amen. Kivi, kivi, kiva andu hivi. Mukamba tane lola ngumba. Unda kuwa tane lola TV. No, no, mese ise taka sule vano gina. Iyo, no, mami lola hivi. Enezi, enezi weke vito kingi. Thank you. Kwa umu sese ito ngumba u TV ni na utungia wenu. Kwa hivyo na vinda ya kuhuya kusese ya ngumba u singuma. Kini kilungilaga kwete ya mudhinyo wa Jumanne. Kana mudhinyo wa Kelly. Ndeyonga kwete ya kuambia saumwe na nusu. Vano, Ngumba TV. Nimo vya, gaina kuadhimena kwa kanesa. Ende ya kusia isi ya kisese kita Ngumba u. Mimu nchoki kwete Ngumba u. Sionde basa ukamba. Kikete mautao. Na kikete ndeto sea kukwiki ya vinya katika mwenu. Katika safari ino ya adhayu. Gaina kuadhime. Wenu tusia isi ya. Kwa mazali ito Stephen Kasolo. Tuko Monday on Friday. Entertainment Friday. Nga kwete mweni. Na tukitha nevindeseo. Nimo vya.